Namna gani hizi reports zinafika hapa kwa OP? Gani yu? Awoni hizi ambao umbo za polisi zinapotea ovyo ovyo. Wabi huko? Angalia hii ni sergeant. Faita hui sergeant gocha kwanza. Ufai kuhita hiyo ugitu umbo. Oh sorry, police officer. Eh, hiyo ni officer bani. Wamekuwa wakipotea. Hii natusaidia kupata pesa bani. Sasa, trained dogs, sorry, trained police officers. Wanapotea namna gani namna hii? Wanapotea wabi ni maeneo gani yu? Iko kwanza, tatu hapa naona out of four ni Tiger Road. Kasarani police station? Ya, hii ni Kasarani police station. Mbona wamepoteza umbo ya police? Hizi wali zitapatikana, wiki mbili zimekaa bila kupatikana. Paitewe, sergeant wacha nikwambia hata wasitabute, nimechua ni kwa nini? Kwa nini kwa? Wa uchui Tiger Road inatengenezwa? Oh, na wale wa China? Sasa hiyo umbo hata ipata. Hiyo tayari ni kitoweo sahi. Hezi patikana hiyo. Hiyo hezi patikana hiyo watariplace. Aki ya nani yao China tukishika. Tunawandikia kons. Wakicharibu, wakicharibu wakule hii yetu. Hai. Tunawandikia makosa kupwa sana. Consumption of a senior police officer.